Amani ya Bwana iwe na ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Basi tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha habari kupitia media yetu hii ya One News Media. Basi kama wewe ni mgeni au ni mara yako ya kwanza kuanguka kwenye video yetu, basi tunakuomba ufanye kitu kimoja, una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu. One News Media inaendelea kupatia habari kamili na za mpya na za ukweli kabisa. Basi bakia au usubscribe ili uendelee kupata habari zetu kamili za saa zote, kila tukio upate na habari. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media, kila siku ninakupasha. Basi acha nikusogezee habari zetu za leo hii ya vitu ambavyo vinavyoendelea nchini DRC. Basi acha nikusogezee habari. Jimboni Equateur, zaidi ya watu 15 waliuawa na mamia walipotea. Hayo ni matokeo ya muda ya ajali ya siku ya tatu katika bahari Ntomba karibu ya mji mdogo wa Bikoro. Uongozi jimboni wa tawi la wajuzi wa shirika la raia unafadhaishwa na ajali hiyo ingine. Zaidi ya memba wa jamaa 16,318 kutoka mashariki ya nchi wanaishi katika hali mbovu sana mjini Kisangani na katika mabarabara ya Lubutu na Ituri. Ndivyo inajulisha ripoti ya utume wa uchunguzi iliyoonyeshwa jana siku ya 4 na ujumbe wa kibinadamu kutoka mahali yale. Ulimwengu ulisherekea tarehe 13 Juni sikukuu ya uhimizaji kuhusu ualbino. Ni chini ya somo la ombi ya kuwapatia waalbino samani yao, kulinda ngozi yao na maisha yao. Asante kwa kuwa nasi wengi. Ifuatayo ndiyo taarifa kamili ya habari. Jimboni Equateur, zaidi ya watu 15 waliuawa na mamia walipotea. Hayo yakiwa matokeo ya muda ya ajali ya maji ya siku ya tatu katika bahari Ntomba karibu ya mji mdogo wa Bikoro. Uongozi jimboni wa tawi la wajuzi wa shirika la raia unafadhaishwa na ajali hiyo ingine. Dieu merci ya Kula Mboyo, katibu mwandikaji wa tawi hilo la kiraia, anasema sababu ni kutokana na kusafirisha mizigo mingi. Maiti zingine 2 ziliondoshwa hii siku ya tano katika maji na kupandisha idadi ya waliouawa hadi watu 54. Kwa kifupi, waziri wa mazingira anahakikisha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko tayari kuhusiana na kuunda upya na tena kukinga bahari kuu sawa vile inafanyika kwa pori. F. Bazaiba alisema yale katika mkutano mkuu wa 3 wa Umoja wa Mataifa unaofanyika mjini Nice katika nchi ya Ufaransa. Uliandaliwa tangu tarehe 9 hadi 13 Juni na nchi ya Ufaransa katika uhusiano na nchi ya Costa Rica, chini ya somo la kuharikisha mipango na kuhimiza watendaji wote kwa ulinzi na utumivu wa kudumu wa bahari kubwa. F. Bazaiba na waza somo hilo linaomba ulimwengu kuwa na jukumu ya juu kwa kulinda mabahari makuu. Upande mwingine, swali la utoaji wa maji safi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiongozi mkuu wa Regideso David Chilumba anashota serikali ya Jamhuri kidole mbele ya matatizo inayo kiwanda hicho. Alisema hivyo wakati wa kikao cha baraza ya bunge la taifa jana siku ya 4 mjini Kinshasa, akijibu kwa swali la mbunge wa taifa Tobi Kayumbi Kongolo kuhusu matatizo ya utoaji wa maji safi nchini katika miji mingi sawa vile Kinshasa, katika maeneo ya Kasai, Pampungwe, Bukavu, Butembo, Beni, Kabalo, Basankusu, Boende, Bokungu, Kawele, Inongo, Mutombo Dibwe, Dimbelenge, Bukama, Kasongo na kadhalika. Zaidi ya memba wa jamaa 16,318 kutoka mashariki ya nchi wanaishi katika hali mbovu sana mjini Kisangani na katika mabarabara ya Lubutu na Ituri. Wengi miongoni mwao walikaribishwa katika jamaa mbalimbali, wengine wanalala nje. Ndivyo inajulisha ripoti ya utume wa uchunguzi iliyoonyeshwa jana siku ya 4 na ujumbe wa kibinadamu kutoka mahali yale. Ofisi jimboni chopo ya mambo ya kibinadamu inatoa mwito wa usaidizi kwa wahami wale. Maelezo mengi nao Jacques Mkonkole kutoka mji wa Kisangani.
Mashiriki 12 ya kibinadamu ikiwemo Caritas Development na shirika la maendeleo na msaada wa kilimo ADS kwa kifupi walishirikia sehemu ya kazi hii. Kulingana na Albert Kikonyi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa ADS, wahamiaji hawa hawana chochote. Watoto wako katika hatari kubwa kwani wanakumbwa na ugonjwa wa bwaki kali. Watu hawa kwa jumla wanahitaji viungo vya kupikia, masahani ya kukulia, mablanketi, wanahitaji pia dawa kwa sababu kuna kolera katika eneo lao. Wakati wakiondoka katika maeneo yao ya asili, hasa Walikale, Mobi, Lubutu, Bisiye, waathirika wameacha kila kitu chini ya shinikizo la waasi wa muungano AFC M23. Mkuu wa idara ya mikoa katika masuala ya kibinadamu, Daktari Antoni Lokangila, anatafuta msaada wa kibinadamu kwa ajili yao. Tukumbushe kwamba watu wanaendelea kukimbia vijiji vyao hadi leo, kulingana na idara ya kiongozi mwenye kuhusika na masuala ya kibinadamu. Mujikisangani, Jacques Mkonkole, Radio Okapi. Kwa kifupi, Bibi Bintu Keita, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na kiongozi wa MONUSCO, alikutana hii siku ya 5 mjini Goma na uongozi wa uasi wa AFC M23. Kama ilivyojulishwa wakati aliwasili mjini Goma, ubishi kati ya pande hizo mbili ulielekea utumivu wa kazi ya MONUSCO, hususan ulinzi wa raia na maoperesheni ya watumishi raia sawa vile jeshi wa utume wa Umoja wa Mataifa katika eneo hilo. Upande mwingine, jimboni Ituri, MONUSCO ilitolea rasmi jana siku ya 4 wakuu wa mitaa mradi wa ufugaji wa samaki kwa manufaa ya zaidi ya mamia wapiganaji wa zamani na memba wa makabila hapa Chomya, kilomita 60 kusini ya Bunia. Ni katika mpango wa kupunguza vurugu za kikabila ajili ya kurudisha wanaofaidishwa katika maisha ya kijamii na ya kiuchumi kwa thamani ya karibu dola za Kimarekani 1,100. Kwa mjibu wa utume wa Umoja wa Mataifa, lengo ni ya kuruhusu wapiganaji wale wa zamani na vijana wengine wanaopatikana katika hatari kujibu kwa mahitaji ya maisha yao bila kutumia silaha. Taarifa Isaac Remoyope, usomi wa Jean-Claude Lokidile. Nyimbo na maonyesho ya kitamaduni yaliendeshwa na faidika wanamemba wa kijamii wa eneo hilo na wageni walioalikwa kushiriki kwenye sherehe ya kukabidhi mradi huu wa mbinu za kisasa za ufugaji wa samaki huko Chomya, kilomita 62 kusini mwa mji Bunia. Watoto wa samaki 53,000 ya tilapia vinakaribia kukomaa kwenye vizimba yani cash kwenye ziwa Albert, hasa katika kambi ya wavuvi ya Nana, alinena mkuu wa RAD ambaye anatekeleza mradi huu. Floranzama amehakikisha kuwa hii inalenga kupunguza unyanyasi wa kijamii hasa katika eneo la Njugu ambapo vijana wengi wamejiunga na makundi ya silaha wanaoendesha vurugu, mauaji, manyanyaso katika eneo hilo. Kanali Rifema Pela, msimamizi wa eneo hilo, alieleza matokeo mazuri za hatua hii ya MONUSCO katika mchakato wa amani katika eneo chake. Uzalishaji wa kwanza wa samaki utazinduliwa katika muda wa miezi 2 kwenye masoko hasa hapa mji Bunia. Kutoka Bunia, naitwa Jean-Claude Loki, Dile, Radio Okapi. Karibu watoto milioni 160 wa ulimwengu wanalazimishwa kutumika katika masharti mabaya. Ndivyo imejulisha shirika ya kimataifa ya kazi OIT wakati wa sherehe duniani ya kazi tarehe 12 Juni. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapatikana pia katika hali hiyo hiyo. Katika sekta nyingi za kazi watoto wanaonekana kwa wingi. Sababu ya hali hiyo ni gani? Ndiyo swali mwenzetu Elise Kavira aliuliza wazazi na watoto wamoja. Ebu tusikilize taarifa yake. Nchini Kongo, watoto wa shule ya msingi hawalipe kulingana na uamuzi wa rais wa nchi. Hata hivyo, hadi leo kuna watoto wengi wanatembea katika mabarabara wakifanya makazi mbalimbali na wazazi wengi wanaruhusu watoto wao. Kwa mfano, upande wa manispa ya Ngaliema kwenye barabara inayoitwa Nzela Mai, mama Karine Mayu amejijengea nafasi yake na kila siku anashinda pale pamoja na watoto wake 7 akiuzisha mawe ambayo anatosha katika maji ya Fleuve Congo. Msichana wake wa miaka 12 anayeitwa Ruth Mayu anasema kila siku anafata mama yake kwa nafasi hiyo ili kumsaidia katika kazi hiyo ya kulogota na kuuzisha mawe, kwani yeye haende shuleni. Ndio maana aliona ni vema asaidie mzazi wake ili kuwaweka waloko wake. Ruth Mayu anasema alikuwa mwanafunzi, lakini alipofika somo la 6 aliacha masomo kwani wazazi wake wanakosewa pesa. Baba yake ni askari, alitumwa mbali nao. Kwa leo ni kazi hiyo inawasaidia.
Tukisogea kidogo upande wa Kitambo Magazin, tunamkutana kijana mmoja wa miaka 13 anaitwa Shadrack Bemba. Kazi yake ni kusafisha viatu vya wapita njia. Yeye alituelezea kwamba alikuwa amefika somo la 6 pia, lakini kutokana na ukosefu wa pesa akaacha masomo. Alikuwa anapenda amalize masomo ili akuwe ingenieur, lakini leo anajikuta anafanya kazi hii ya kusafisha viatu katika mabarabara. Lazima serikali ifuatilie mambo hii ya watoto vizuri, kwani vijana ndio wanajenga nchi. Katika jimbo la Kivu Kaskazini, shirika la OPHK la muundo wa kibinadamu wa waamini wa Kimbanguiste linafadhaishwa na kupanda kwa utumivu wa watoto na watu wakuu katika mtaa wa Ruchuru. Shirika hilo linashutumu utumivu wa watoto katika makazi ya nyumbani na hali nyingi za ubakaji wa wasichana. Wakati wa sherehe duniani dhidi ya kazi ya watoto, shirika hilo liliomba jumuiya ifanye uwezekanavyo kwa kukinga watoto na kukomesha kazi yao. Elise Kavira. Watoto wengi wa kiwanja katika mkoa wa Ruchuru, jimbo la Kivu Kaskazini, hawaende tena shuleni. Wanawatumikisha katika kazi za nyumba, pia wanawafanyisha kazi zingine kwa kingufu. Jackson Gasigwa Mapendo, ambaye ni mratibu wa Asbel OPHK, anaomba wazazi wajue kwamba hata kama ni vema watoto wasaidie wazazi, kazi haipashi kuathiri afya yao. Pia anaita mashirika ambazo zinafuatilia mambo ya watoto zitumike tena zaidi. Kwa hiyo tufanye kazi ili watoto wasitumike tena. Hatimaye ulimwengu ulisherekea tarehe 13 Juni sikukuu ya umizaji kuhusu ualbino. Somo la mwaka huu linaomba kuwapatia thamani yao na kulinda ngozi na maisha ya waalbino. Mjini Lubumbashi katika jimbo la Okatanga, shirika OBEAC linalohudumia maisha ya waalbino nchini linadai ajili wakuu wa kiserikali wawasaidie katika magonjwa wanao. Simon Pierre Kalenga, kiongozi kitaifa OBEAC, anasema kwa sikukuu hii MONUSCO ilihakikisha ahadi yake kuhusu ujumuishaji na heshima yao katika shirika la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni kutetea haki yao ya kibinadamu, imehisi MONUSCO. Nawaalika sasa kusikiliza sehemu ya pili ya matangazo yetu pamoja na mwenzetu Elise Kavira. Radio Okapi. Invité en Swahili. Tangu mwezi wa 5 katika mkoa wa Fataki huko Jugu, wanafunzi wamerudia shuleni baada ya miezi 3 bila kusoma kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Hali hii inasumbua sana na inasababisha ukimbizi wa wanafunzi wengi wakitafuta maeneo ambapo wataishi kwa salama. Safari Maki, ambaye ni naibu mkurugenzi wa EP2 Fataki, anatuelezea zaidi kwa hiyo katika maongezi yake na Sadiki Abubakar. Justin Maki Safari, jambo. Jambo kwenu. Hali gani munaendesha harakati ya masomo katika hii shule? Kwa leo tunaona hali iko mzuri sana. Tulikata masomo kisha mwezi 3. Leo tunaanza tunasoma mwezi 1. Tunaona hali ibaro mzuri sana. Juu watoto tunachunga sasa iko saa karate. Epi tuende masomo watoto 411. Kusema mulikata masomo kwa muda wa miezi 3. Na kwa nini mulikata masomo? Kwa masomo tulikata kwa sababu ilikuwa esikite mwingine. Ilikuwa uaji, piaje na bajambazi. Ilitia watu bakimbie mwingine. Kwa ile muda ya miezi 3 watu walisambalikana na tokea mulirejesha tena maaktivite ya masomo inakuwa mwezi 1. Inakuwa mwezi 1. Sasa ile miezi 3 watoto wako nasoma, masomo ilikuwa inafungiwa. Kwa namna gani mnajiandaa kwa ajili ya kurekipere ile mawakati mulipitiza? Katika mafunzo ama madibisho. Tulifanya shauri na wazazi na bakubwa masomo. Tuliomba tuanje masomo kisha tuorganize baku de recuperation mambo kusove miaka. Na ile recuperation mnaifa kwa muda gani? Epi mnaifanyisha kwa watoto wa masomo yote ama ni kwa wa degree terminal peke yake? Ndio, ile cours de recuperation tunatia tuna kwa watoto ya klasi ya 5 na 6. Inafanyika tangia saa 7 mpaka saa 9. Sasa leo tunakaribia mashindano ya TENAFEP, itakuwa hivi karibuni. Unafikiri kama hao watoto wenu, wanafunzi wenu wiko tayari kwa hiyo epreuve? Ndio, tutafanya tu nini kazi na babo na Judi ili tumalize wa programu ya hii mwaka, na tunafasiwa kama ile mwaka itapita mzuri bila shida.
Na ulisema kama watoto wanakuwa wengi hawaonekane, mlianja na 400 na leo mungo na 100 na eske mulipima kufuatilia kujua kama wale zaidi ya 300 nayo watoto hawakurejelea masomo kwa nini? Tulijirasenye, tunaona bengine walikimbia oku Bunya, bengine Mahagi, bengine Bule. Watoto wengi wanajiandikisha fasi, wazazi wao wanakimbia. Sasa kwa leo hali ya usalama iko namna gani? Eske unafikiri kama kwa namna masomo mumereprendre mutafikisha mwisho wa mwaka kweli katika salama? Gisi tuko naona hali ya sasa, UPDF na FARDC wanafaa patrui mchana na usiku pamoja. Inatia hali ya security na kuwa sasa mzuri sana. Tunakubali kama hii mwaka itaisha bila matatizo mengine. Na shida gani ama changamoto gani mko nayo, ma difficulty ambayo mko nayo katika kuendesha kazi ya masomo? Difficulty tuko nayo iko tunakosha machaki, makaye, mabike, kuna vile vitu vingine vya raporo ya biro. Na ujumbe kani wapasha kutumia viongozi wa masomo na wa kiserikali kwa ajili ya kunupermettre mumalize masomo katika amani? Ningeomba wakubwa ya serikali wapime kutusaidia na ile lazima kinye tuko na tunayosama sasa. Bwana Justin Maki Safari, asante kwa journalist. Radio Okapi, dossier en Swahili. Shughuli za kijamii na kiuchumi zimeandilia tena huko Yedi na Galai, mikoa miwili zilizo kati ya maeneo ya Jugu na Mambasa. Ni kwa sababu serikali ya mkoa imeanza kazi za kutengeneza barabara ya Mungwalu, Galai, Yedi. Kutengenezwa kwa njia hiyo itasaidia kwa kusafiri kwa watu wengi, zaidi wafanyabiashara ambao wanasaidia sana wakaji wa mji mkuu. Kumepita siku kidogo, maeneo haya yalikuwa kiwanja cha mapigano kati ya kundi mbalimbali za wenye silaha na FARDC. Ndio maana kupitia hiyo njia ilikuwa ngumu sana. Maelezo zaidi na Jean-Claude Lokidile. Tangu mwezi wa Februari mwaka 2025, kampuni Tule Parmi imeleta mashini ili kufungua njia hii ambao kwa muda mrefu ilikuwa imejaa majani. Hakukuwa magari wala pikipiki yote iliyokuwa ikitumia njia hii, ambao hata hivyo imesambaza bidhaa za msingi katika eneo hilo. Hiyo ndio iliruhusu kurejea kwa shughuli za usafirishaji, kama anavyoshuhudia Bi Esperance Anga. Hali ya njia mbele ilikuwa mzuri, na wakati bakoteko banaingia tu batu banaacha kutembea. Wakati FARDC nafika pale ndio batu naanza tembea kamili pia. Batu wengine watoka Ngama au bangine kukeseta kubalabala boha kuya ushisa huko. Banyeba pale kia kuyo kuyote boha kuyo. Leo bidhaa zimejaa tena sokoni, hivyo katika maduka za kibiashara. Hii imekuwa na matokeo mazuri kwa kuwa bei za bidhaa kadhaa zimeshushwa sokoni kwa faida ya raia waliokuwa zamani wakiteswa kwa kupata vyakula kwa sababu ya bei kali sokoni. Andi Mbi Oti ni mkazi wa kituo cha kibiashara cha Galai. Mwatonjo kwa sukuma marsandizi sana. Bambarara. Tunafurahi sana. Mambo kusudi sana naona mpaka mchele ilifika 15,000 kilomo, mafuta nafika ba 15,000 butei mo. Wakati njia pale. Yeye njia fika salama. Sina fika salama, mafuta nafika ba 10,000 kipa mo, mchele nafika 5 kilomo, madesa napanda juzi ile tasuka vile afanda 7,000. Hapa kesho tafika marangini 5,000. Hapana kilomo. Kilomo ngapi? 5,000. Kwa sasa tunatumia saa 1.5 badala ya siku 2 au 3 kufikia Mungwalu, ambapo tunauza bidhaa mbalimbali. Mfanyabiashara huyu anaonesha furaha yake akiwa mkaji wa Kesi, kijiji kilicho karibu na Yedi katika eneo la Mambasa. Anakumbuka mateso ambaye walipitia ili kuvuka sehemu hii za barabara ambayo sasa imekarabatiwa. Sasa njia iko bien, siku ya kwanza rere tu. Silikuwa lala siku 2 mambo hapo. Sasa mnaona hali ya njia je? Njia iko mzuri sana. Mafasi ngapi? Mimi naenda leo na kurudia. Kama pasi mama iko 3 ditana kurudia. Kutumwa ama kuletwa kwa wanajeshi wa FARDC katika eneo hilo imesaidia kurudi kwa watu kwa wingi, pamoja na kuanzishwa tena shughuli za shule zilizositishwa kwa miezi kadhaa kutokana na ukosefu wa usalama mdogo. Toka Bunya, naitwa Jean-Claude Loki, Dile, Radio Okapi. Mwisho wa taarifa hii ya habari. Asante kwa wote walioungana nasi kwa Irini. Acha tuseme tena asante ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia media yetu hii. Tunashukuru, tutaendelea kupatia habari zetu za kila siku na habari za ukweli na kamili kupitia One News Media. Basi tunakumbusha tena kufuatilia kitu kimoja, hakikisha una
subscribe na comment na kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila siku, asubuhi, mchana, magharibi. Hatukosi habari nzuri za kweli na za kamili. Kweli tunakuomba uendelee kusubscribe kwenye channel yetu. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media.